Ndugu zangu wa Islamu Afrika Mashariki na Kati na wanaozungumza Kiswahili dunia nzima. Hotuba yetu ya leo kwa anwani ya miongoni mwa mafunzo yatokanayo na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ujenzi wa dola. Kwa maana ni ujenzi wa nchi. Min durusi al-hijra binaa ad-dawla. Na hii ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri. Na mimi ni Profesa Aymal Asar, Chuo Kikuu cha Al-Azhar, kitivu cha lugha na ufasiri, sehemu ya lugha za Kiafrika. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu Mtukufu, Mola Mlezi wa viumbe vyote, anayesema katika kitabu chake kitukutufu: Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. حقيقة wale walioamini na wale waliohama na wakapigania njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, hao ndio wanaotarajia rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Na nina shahudia ya kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa hali isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake asiye na mshirika wake. Yeye ndiye mfunguzi wa milango ya neema kwa waja wake na ni mjuzi, na ninashuhudia ya kuwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake mwenye maadili matukufu. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, msalie na umrehemu na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake, wenye kung'aa mapaji ya nyuso zao na waliobarikiwa, na kila mwenye kuwafuata mpaka siku ya malipo. Amma ba'd, hakika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka na kuelekea Madina ni tukio la kihistoria lililokubwa na ambalo limeibadilisha historia ya binadamu. Na sisi tuna haja ya kuyapokea kutoka katika hijra hiyo kila aina ya maana ambazo zinaweza kuchangia katika makuzi ya jamii yetu na kujenga usarabu wake. Hijra hii ilikuwa na inaendelea kuwa ni kitenganishaji kikuu cha baina ya haki na batili, na migeuzi mazuri kuelekea katika ujenzi wa nchi ya kiraia kwa misingi imara ya uadilifu, usawa, uhuru wa kuabudu, ulinzi wa heshima ya binadamu, na kuweka misingi imara ya fiqhi ya kuishi kwa pamoja na kwa amani, na kuweka msingi wa maisha ya kibinadamu ya kushirikiana na kuwa na mfungamano wa kijamii baina wananchi wa nchi moja, na kushiriki katika changamfu za kiuchumi kwa sura zake mbalimbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejenga nchi kwa misingi mingi na nyenzo za aina mbalimbali. Na muhimu miongoni mwa mwanzo ni ujenzi wa msikiti. Ujenzi wa msikiti ulikuwa ndio jambo la kwanza alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada tu ya kuwasili Madina. Kuwa uhusiano wa binadamu na Mola wake Mlezi ndio kinga ya usalama wa kila kitu. Kuwa ni dini sahihi ni moja katika ya njia muhimu za ujenzi wa utu uliokamilika na ambao unajenga na wala haupomoi, na unaimarisha na wala hauharibu. Na kwa kiasi cha kukengeuka na dini sahihi au kiasi cha ufahamu potovu wa dini husababisha mianya katika uundwaji wa utu. Kama ambavyo msikiti una risala yake muhimu
ya kielimu na kijamii ambayo inayajenga na kuyaimarisha yaliyo thabiti pamoja na maadili mema katika jamii, na kuchangia pia katika kuitumikia jamii hiyo. Jambo lingine ni ujenzi wa uchumi. Hakika mambo yalivyo, uchumi wenye nguvu ni katika nguzo imara zinazoisaidia nchi, na ni katika misingi yake mikuu ambayo nchi kamwe haiwezi kusimama au kujenga isipokuwa kwayo. Kwa hivyo uchumi wenye nguvu na utulivu unaiwezesha nchi kutekeleza majukumu yake ipasavyo, yawe majukumu hayo ni ya ndani au ya kimataifa, ukiongeza na kwamba kuleta maisha mazuri kwa wananchi wake. Na pale uchumi wa nchi unapozoofika, basi ufukara huenea pamoja na magonjwa, na maisha kukosa utulivu pamoja na kuzuka kwa migogoro isiyokwisha, na kupelekea kuharibu kwa tabia za watu na kuongezeka kwa uhalifu wa aina mbalimbali katika nchi yote. Na hii huwa ni fursa nzuri kwa maadui wanaozinyemelea nchi, ambao lengo lao kubwa ni kuziangusha na kuingiza machafuko yasiyomalizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na shime ya kuifanya jamii ya Madina iwe na nguvu za kiuchumi zinazoiwezesha kutekeleza mahitaji ya wananchi wake, na kujilinda na kutuma ujumbe wa amani na usalama kwa wote, na kuujenga ulimwengu ulioletwa dini ya Uislamu iliyotukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi pevo ya kuunda soko kubwa la Madina ili liwe chanzo kikuu cha uchumi halali na biashara, na kituo kikuu cha wakuu wa viwanda na kikazi na kazi mbalimbali za mikono. Na soko hili alilolianzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam linaitwa soko la Mankha, kutoka kwa Ata ibn Yasir. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuanzisha soko la Madina, alienda katika soko la Banu Qainuqa, kisha akaja katika soko la Madina na akapiga kwa miguu yake na akasema: hili ni soko leno, hakuna wa kukunyanyaseni. Masahaba wakubwa walishiriki katika changamfu mbalimbali za biashara, na hawakukubali kuishi kwa kutengemea misaada ya kifedha kutoka kwa ndugu zao wa Madina. Kutoka kwa Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu, amesema walipoenda wao Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha undugu baina ya Abdurrahman ibn Auf na Saad ibn Rabia, ambapo alimwambia Abdurrahman: mimi ni ansari, nilina mali nyingi mno, ninaweza kuigawa mali yangu mara mbili. Akasema: Mwenyezi Mungu akubariki katika watu wako na mali yako, soko lenu liko wapi? Kwa maana Abdurrahman ibn Auf alimuuliza juu ya mahali pa soko la Madina ili kuanza biashara yake au kazi yake. Kwa hiyo umma wowote usioweza kumiliki chochote wala kuzalisha chakula chake cha kutosha, nguo zake, madawa yake na silaha yake, basi haujiwezi kwa lolote, na una amri, utashi, tamko, hazi na utukufu wake. Wanasema wenye busara: mtendee wema umtakaye, utakuwa kwake bwana wa kwake. Najitosheleze na uepuke cha mtu yeyote, utakuwa kama yeye. Na muhitaji umtakaye, utakuwa mtumwa wake. Na dini yetu tukufu Islamu imetufundisha
ya kuwa mkono ulio juu ni bora kuliko mkono ulio chini. Ambapo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkono ulio juu ni bora kuliko mkono ulio chini, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkono unaotoa ndio ulio juu na mkono unaoomba ndio mkono ulio chini. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana juu ya kazi, na hakuna shaka yoyote kwamba kipimo hiki kinatumika pia kwa umma, taasisi mbalimbali, familia na kwa kila mtu. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuukana umuhimu wa mali na kazi katika kurahisisha maisha kwa ujumla na kumuinua kila mtu pamoja na umma ili kuzifikia njia bora za maisha mazuri na kupanda ngazi mbalimbali za maendeleo. Anasema mshairi Ahmad Shawki wa Misri, بالعلم والمال يبنى الناس ملكهم يبني الناس ملكهم لم يبنى ملك على جهل وإقلال. ومعنى كوإليم يا مالي كوإليم نمالي واتكو أجنغا أفالم واو ها أجنغوي أفالم كو أجنغا نأو مسكين. نتوم صلى الله عليه وسلم أميويكا مشارتي يليو بانجيكا كتيكا ميعمالا بالنبالي na akatuasa tuwe na usamehevu na roho safi katika kuuza na kununua. Akasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamrehemu mja msamehevu pale anapouza, yani rahmallahu rajulan samhan iza baa wa iza ashtara wa iza qada, anapouza, anaponunua na anapotoa hukumu. Na akatuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe wa kweli na waaminifu. Akasema mfanya biashara mkweli mwaminifu atakuwa pamoja na manabii na mashahidi na mashahidi, yani at-tajir as-saduq al-amin ma'a yati daiman ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameura rahimisha ameuharimisha ulanguzi, yani rasul harama al-ihtikar. Akasema mtu yoyote atakayefanya ulanguzi wa chakula kwa muda wa siku 40 basi atakuwa amejiepusha na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuwa amejiepusha naye. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye mwenyewe akipita pita sokoni na kufuatilia uuzaji na ununuaji, na alikuwa akiwaelekea wazee watu wa wale yanayo wanamfaisha. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia katika sehemu ya nafaka iliyowekwa mizani, kisha akaingiza vidole vyake katika nafaka hiyo na kuhisi uninyevu. Akasema sallallahu alaihi wasallam, ewe muuza chakula, hiki ni kitu gani? Akasema, nafaka hii iliniweshwa na mvua, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini usikuiwekwe juu ili watu waone? Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atakaye tudanganya sio mwenzetu, yani man ghashana falaysa minna. Mkataba wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga nchi yenye nguvu baada ya hijra, na akaweka misingi yake katika mkataba wa Madina. Na mtume wetu hakuishia katika kuwaunga undugu watu wa Makka na wa Madina, yani muhajirina na ansar, kutokana na hitilafu walizokuwa nazo, bali alihamia katika maana ya kiutu zaidi kupitia uundaji wake wa waraka wa Madina, na ambao unazingatiwa kuwa ni waraka bora mno kuwahi kuundwa na binadamu katika historia ya yote, ambapo ulizipitisha na
kuzikubali haki na majukumu kwa watu wote na kuweka misingi ya kuishi pamoja kwa amani baina ya wananchi wote kwa upande mmoja na kati ya utu kwa upande mwingine. Kwa maana na kwa namna inayofanywa waraka huu uwe bora zaidi kihistoria na wakipekee katika nyaraka za kibinadamu katika fikhi ya kuishi pamoja. Na alama ya hayo ni mkataba aliyopitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi wa Madina na wengine wao, ambapo aliwapa Mayahudi haki zote za Waislamu katika usalama na amani, uhuru na ulinzi wa pamoja. Na mungoni mwa vipengele muhimu ni Mayahudi watowe pamoja na Waislamu kama wataendelea kuwa wanashambuliwa, na kwamba Mayahudi wa Banu Aufi ni umma uli pamoja na waumini. Mayahudi wana dini yao na Waislamu wana dini yao, watumwa wao na nafsi zao, isipokuwa atakaye dhulumu au kufanya madhambi. Na ndani ya waraka huu kuna kuhakikishwa uhuru kamili wa dini, usalama, ulinzi wa pamoja dhidi ya adui yote anayeishambulia Madina. Na hii inamaanisha kuwa nchi ya kiraia katika Uislamu inatosha kwa wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wote wana haki na majukumu, na kila mmoja wao anajua ya mwingine wajibu kamili, kwa sharti la kufuata kikamilifu masharti ya kijamii yanayozilinda haki za watu wote na majukumu yao. Na katika yaliyo mbele ni amani na kutomshambulia mtu na kutuvunja katiba inayopangilia uhusiano baina ya watu wote. Hakika mambo yalivyo, kuishi pamoja na kwa amani baina ya watu wote ni farazi ya kidini na jambo muhimu kijamii linalo ulazimu uhalisia anaoishi mwanadamu. Na haiwezekani kulifikia lengo hili isipokuwa watu wote watakapoishi kuwa wao ni wananchi wa nchi moja pekee, wana haki sawa na majukumu yanayolingana bila ya kuwepo ubaguzi wa aina yoyote iwayo kwa misingi ya kidini au kikabila au vinginevyo. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, hakuna kulazimisha katika dini kwani uongofu umekwisha pambanuka na upotovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliyatekeleza haya kivitendo na hawakuwahi kumlazimisha mtu yoyote kuingia katika dini hii ya Mwenyezi Mungu, na hawajawahi kuipomoa kanisa lolote au hekalu au jumba lolote la ibada, bali maeneo yote ya ibada yaliheshimika na kulindwa na Waislamu ipasavyo. Ni kwa sababu Uislamu una ulinda uhuru wa kuabudu wa watu wote, na hakuna yoyote aliyemiliki au anayemiliki uwezo wa kubadilisha wa aina huu na tofauti hii. Kwa kuwa kufanya hivyo ni kinyume na utashi wa Mwenyezi Mungu, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin, angilitaka Mola wako mlezi wangiliamini wote waliopo katika ardhi, je, wewe utawalazimisha watu kwa nguvu mpaka wawe waumini? Kwa hivyo kuheshimu itikadi, haki na wajibu wa kila mtu ni nguzo kuu ya ujenzi wa dola, na ina athari yake ya mfungamano wa mahusiano baina ya mataifa na jamii.
kwani kila taifa lina itikadi yake na misingi yake inayoheshimiwa na kufuatwa na kuzingatiwa kuwa ni bora kuliko zingine zozote. Na Uislamu umetukataza kuwafanyia watu wa dini zingine yale yanayowakashifu wao au dini zao, kwani dini zote zimekuja kwa ajili ya kumletea furaha mwanadamu. Anasema Mwenyezi Mungu Mtukufu, wala tasubbu allazina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighayri ilmin kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Wala msiwatukane hao wanaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu, wasiji na wao wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa jeuri bila ya kujua. Namna hivyo tumewapambia kila umma vitendo vyao, kisha marejeo yao yatakuwa kwa Mola wao Mlezi, naye atawaambia waliokuwa wakiyatenda. Vilevile Waislamu umewekwa katika nafsi za wafuasi wake msingi imara wa wema na ujirani mwema na wasiokuwa Waislamu, na hakuna aya iliyokuja kwa ajili ya kusisitiza msingi huu. Anasema Mwenyezi Mungu Mtukufu, la yanhakum Allahu an allazina lam yuqatilukum fi ddin walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu hakukatazeni kuwafanyia wema na waadilifu wale ambao hawakukupigiane vita wala hawakukotoeni makwenu. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao waadilifu. Uislamu umewaamrisha wafuasi wake kulinda mtangamano mwema na wasiokuwa Waislamu na kuchunga hisia zao hata katika maongezi na mijadala, pamoja na kuhimiza maongezi ya kuwekwa yale mambo mazuri zaidi. Anasema Mwenyezi Mungu Mtukufu, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Wala msijadiliani na watu wa kitabu ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, isipokuwa wale waliozulumu miongoni mwao. Nasemeni tumeamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu ni Mungu wenu ni mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake. Na kwa ajili hii mkataba wa Madina ulikuwa mfano wa kuigwa katika kulinda utukufu wa kibinadamu, mkataba ambao unafanya kazi ya kuungana na kuwa bega kwa bega kitaifa kwa ajili ya ujenzi wa dola na kujenga sarabu mbalimbali na kuyafikia maslahi ya binadamu wote. Ninayesema haya na ninamwomba Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu Mtukufu, Mola wa Mlezi wa viumbe vyote. Nini nishuhudia ya kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahika kuabudiwa kwa haki isivyokuwa Mwenyezi Mungu Mtukufu, yeye pekee asiye na mshirika wake. Nena ninashuhudia ya kwamba Bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjana mjumbe wake. Ewe Mola wetu, tunakuomba umsalie, umrehemu na umbariki mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, yeye na jama zake na masahaba wake wote na kila atakaye mfuata kwa wema hadi siku ya mwisho. Amma ba'd, hakika taifa lina thamani kubwa mno na lina hazi kubwa sana na nafasi ya juu. Kuipenda nchi na kuwa mzalendo kwa nchi yako pamoja na kuilinda ni jambo la kimaumbili ambao
nafsi ya kibinadamu iliyosalimika imeumbwa mbiwa kwalo, na ni wajibu uliowekwa kimsingi na dini tukufu ya Uislamu. Na wajibu huu unawajibishwa na utaifa na uzalendo, na sheria zote za Mwenyezi Mungu zimeusipitisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mifano mingi mikubwa katika kuipenda nchi na kufungamana nayo pamoja na kuwa na uzalendo nayo, ambapo alisema sallallahu alaihi wasallam wakati alipo katika hijra yake ya kuelekea Madina, akiisemesha nchi yake ya kwanza ambayo ni Makka tukufu: uzuri wako ulioje mwenchi na mapenzi yaliyoje kwangu, kwamba watu wako wasingitoa basi nisingitoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina Munawara na kuishi huko, alimwomba Mwenyezi Mungu mtukufu amjaalie mapenzi ya kuipenda nchi yake ya pili, na alete usalama na amani ndani ya nchi yake hiyo ya pili. Akasema sallallahu alaihi wasallam: ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba utupe mapenzi ya kuipenda nchi yetu ya pili ya Madina kama tunavyoipenda Makka au zaidi yake. Hakika uhusiano kati ya dini na nchi ni kukamilishiana na wala si wa kukinzana, na kuzilinda nchi ni moja ya makusudio makuu na ya muhimu ambayo tunapaswa kuyalinda na kuyahifadhi. Na hakuna uchumi tulivyo bila ya usalama wa uhakika na endelevu, na ulinzi wa nchi na kuilinda kwake pamoja na kujitolea ni kwa ajili ya takwa ya kihistoria, na ni wajibu wa kitaifa kwa kila anayeishi na kutilizana ndani yake nchini ya ardhi ya nchi hiyo na kivuli chake. Kwa hivyo kuipenda nchi hakuishii katika hisia na mihemko pekee, bali kuna tafarika kivitendo na kwa mwenendo mzuri wenye manufaa kwa kila mtu na kwa jamii nzima. Na kwa ajili hiyo, hapana budi kujitolea kwa ajili ya kuendeleza nchi huku ikiendelea kuwa na nguvu na yenye kupendwa na wananchi wake. Hakika uzalendo wa kweli si tu alama zinazoning'inia juu ya watu au maelezo yanayokaririwa na watu, bali uzalendo wa kweli ni imani, mwenendo na kujitolea. Uzalendo ni mfumo wa maisha na hisia zinazotokana na uhai wa nchi na changamoto ambazo zinaelekea nchi hiyo, na kuhisi uchungu kwa machungu ya nchi hiyo, na kuwa ni furaha kwa kuyafikia matumaini yake, na kuwa tayari daima kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya nchi. Kongole kwa wanaume waliokuwa wa kweli kwa ahadi walizotoa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, na kujitolea kwa roho zao na nafsi zao katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na kwa ajili ya kuzinyanyua juu ya nchi zao. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba uilinde nchi yetu, wananchi wake, majeshi yake, na ulinzi na usalama kutokana na kila uovu. Na tunakuomba ujibu vitimbi vya wenye kufanya vitimbi, na chuki za wenye chuki, na husda ya wenye kuhusudu.